Ni kama kawaida tuko kwenye TGT The Gospel Table. Na siku ya leo tumekuletea taarifa nzuri. Tuko na mtu mkubwa sana, by the way. Mimi nipende kumshukuru sana ndugu yangu nilikupo naye leo, anaitwa Bahati Simwiche. Alimaarufu watu wengi tumemzoea kama Nyota Shine. Nyota Shine. Nyota yeah. Shine. Hivi Nyota Shine okay. Ilikuwaje kuwaje? Nini kilikuwa mwanzo wa Nyota Shine? Nyota Shine ilitokana na wimbo unaitwa Nyota. Kipindi hicho Nyota hiyo lazima ingae. Kwa hiyo nikaachia nyimbo inaitwa Nyota. Baadaye sasa tuka tumeenda kwenye event moja Dodoma. Sasa baadaye wakaniambia wale watu wa kule, the creative group. Umeona? Kufumba mimi nilikuwa mbali nayo kabisa. Nika create ili tudumkize picha mule. Bas, nikagreti watu, nikadumkiza picha mule, baadaye nikaadi watu, wakazichukua picha zao. Umeona? Sasa baadaye nikasema ile group sasa nini? Nilifunga ama nini? Lakini baadaye akaniambia labda niweke kitu, niandike Nyota. Nyota. Nani group linaitwa Nyota? Nyota, of course. Lakini Nyota kama Nyota ni nini? Sasa tuko na Wakenya hapa, kama hivi tumekaa kama hivi sebleni tuna discuss. Dada mmoja hivi mwimbaji kutoka Kenya anaitwa Judy akaniambia hivi, hebu ongezea mbele iwe shine everywhere. Shine everywhere. Na imekaa vizuri sana hii. Maana tunangalo popote ni. Of course, exactly. Umeona kwa hiyo nikaanzia hapo sasa Nyota Shine. Nyota Shine, okay. Sawa. Ndio nikaadi wale ndugu zangu akina nani, yani mwimbaji wakubwa na wadogo na vitu kama hivyo, nikaadi kwenye ile group. Afu baada ya wiki moja mbele nikaanzisha kipindi kinaitwa Nyota wa Leo. Kile kipindi. Yeah, of course. Hata mimi mwenyewe nishawahi kuwa hosted mule ndani. Yeah. Lakini nilivyowaadi watu mwingi wakinga wakadhalau. Waka left nini wakaona kama ni upuzi fulani hivi. Sasa nilivyoanza kuanza kufanya interview wengi wakaipenda. Sasa natengeneza cover kabisa na kama hiyo official kabisa digital interviews ni. Basi imeendaenda ile pale. Watu wakaza kupenda. Wale walio left wakaza kupata na kurudi. Ubona eh? Sasa waza kurudi na kama hivyo basi. Ndio niweke na mimi kwenye kipindi hicho na nene ngamna shida. Ilikuwa mwezi wa 8 nakumbuka. Miaka kama 4 imepita hivi. Yes. Basi imeendaenda mpaka mwezi wa miezi mitatu minne hivi nikarudi nyumbani Mbeya. Nikasema ngoja niandae event ya kwanza ya Nyota. Ambapo seto kunaitwa Nyota. Sasa ilikuwa usiku. Tukaita Nyota overnight. Tulianza kwa dada mmoja, kwa mama mmoja anaitwa Happy Kamili, mwimbaji. Happy Kamili, yeah, of course. Kanisani kwake pale. Kwa tukaifanyia pale Nyota overnight. Watu walikuwa ni wengi sana, afu mapokezi yalikuwa makubwa sana. Sikutegemea. Kwa baada hapo tukaendelea. Nyota Shine everywhere, Nyota Shine everywhere. Yaani group kubwa mzee, na tunatupaga link mzee mule. Sana lazima tembee by the way. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ulikuta mtu hata afanye vipi? Kama ame left basi ni kwa bahati mbaya, lakini wao left. Nafikiri imekuwa ni eneo ambalo linawakutanisha sasa wana muziki wa injili, they can talk kama hivyo zile Nyota, Nyota wa Leo, of course mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kuna mahubiri, kipindi cha mahubiri, of course anashare kuhubiri, nikahubiri mule ndani. Lakini zaidi sana kitu ambacho kinanifurahisha ni ile page yako ya Instagram. Sasa ile mwaka baada ya miaka 4 mwaka unaofuata sasa ndo nikaanzisha ile page. Ilikuwa ni page yangu binafsi, ndo nilipokuwa nataka kwenda ile page ilikuwa page yangu binafsi. Kwa sababu niko na page mbili, Bahati/Simwiche ambao niko nao mpaka sasa hivi, lakini ile ilikuwa inaitwa Bahati Simwiche Dele. Yani kwamba kila siku niko na post. Sasa kusema hizo page zote za mbili za nini sasa? Na kumbuka ile page ilikuwa na watu 5000, followers 5000. Baadaye sasa nikasema ngoja basi niibadilishe Nyota Shine. Ndio nikaibadilisha sasa iwe Nyota Shine. Sasa mwanzo unajua mwanzo bwana content, tunaisha content of course. Content. Nilikuwa sielewi. Sasa hapo ndio na post nini? Niko nachanganya mafaili. Kila baluti nakuta huko. Wakila lali wola kila kitu posti watu wa mataifa lakini like, gospel baadaye mtu mmoja kanijia akasema usifanye usichanganye iondoe kabisa hiyo posti gospel peke yake gospel tu bas.
mwanzo nilikuwa nikafanya hivyo sasa. Yeah. Nikaiondoa ile nikabadilisha tena. Mm. Nikaandika nyota.shine sasa ambayo imelikava mpaka leo. Leo of course. Mm. Kwa nikawa na post sasa mahubiri na nani ndio ikawa nakuwa sasa inaendelea kukua. Kumbe nikasema okay. Kumbe watu walikuwa wana hawaoni ni sehemu gani waweze kama hivyo. Yeah. Mm. Of course ina imekuwa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo tutazame hivi sasa, make sure unaenda kwenye nyota dot shiny. Of course ana post kule vipindi vyetu, ana post mahubiri, ana post vitu vingi sana vya watumishi wote wakubwa ambao unawafahamu wao wako Dar es Salaam kule, utakuta mahubiri yao, vipande vya mahubiri kwao utakuta kule na mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Yeah. The big deal tulifanya Nyota Shiny Festival Mbeya mwaka huu na nakumbuka nilikuwa Tunduma, nilikuwa natakiwa nifike mahali pale. Yes. Lakini mambo yakawa mengi. Nilikuwa nilipigia simu lakini mambo yakawa mengi. Yakawa mengi mengi. Yeah. Ukashindwa. Nikashindwa kupika. Kwa kila mwaka nafanya event za nyota. Lakini mwaka huu ningasema special, sasa tuanze na hii Nyota Festival Dar es Salaam. Ehe. Yaani mikoa yote lakini hiyo Nyota Festival. Kwa hiyo tukaanzia Mbeya sasa. Yeah. Baada ya Mbeya tumekuja Mwanza na Dar es Salaam. Dar es Salaam na sehemu zingine. Okay. Tuzungumzia Dar es Salaam tarehe 31 ya mwezi wa 7, almost kama tukiacha Jumapili tarehe 24 ni Jumapili ile kule inayokuja. Tarehe 31 ndio. Maandalizi yamekaaje? Maandalizi yako vizuri sana. Yako vizuri sana. Yako vizuri mno. Kuhusiana na list ndio usiseme. List kubwa sana. Maana kila leo unapigiwa simu. Hey. Naomba niwepo na mimi kwenye event na nini. Mtu ananiambia yuko Kigoma. Kigoma. Yuko Mwanza. Na anasema atakuja. Na atakuja. Kwa hiyo tunao waimbaji wanakuja kutoka, kuna mmoja anatoka Msoma, mwingine Mwanza. Wanatoka Arusha, ndugu zetu wale nadhani ulishawahi kufanya interview GC. Of course GC Angel. GC, GC Angel. Lakini ana mwenzie anaitwa Apostle Ibrahim. Ibrahim, yes, I know. Nimekwenda Arusha juzi hapa. Ukakutana naye. Ipokea vizuri sana wale watu. Ipokea vizuri sana. Yeah, kwa kutoka wale lakini pia Iringa, Mbeya, waimbaji kama 6 hivi kutoka Mbeya. Watakuwepo. Wow. Morogoro hapa kama 8-10 watakuwepo. Kwa ni event moja kubwa sana. Na kila kitu kiko sawa, kiko tayari. Kwa hiyo wasogee tu kwa kubwa zaidi. Of course tunafanyia wapi? Tunafanyia Free Church kwa Bishop Emmanuel Mgaya, masinya mkandamizaji pale. Ya kuanzia saa 8. Na 8. Kwa sababu ni list ndefu inabidi waimbaji wafike mapema sana ili tu tuweze kuweka mikakati vizuri. Lakini pia kuna playback na live. Live, okay. Kuna live pale za kutosha. Za kutosha. Tutapiga live pale ni balaa sana. Balaa sana. Kuna dada anaitwa Eveni Dennis. Ah, yule naelewa balaa lake. Yeah. Balaa lake nalifahamu. Kwa kina Peter Mshana. Peter Mshana, okay. Lakini kuna praise team moja hivi natoka Mbezi Beach pale. Pale kanisani ndo siseme praise team, kwaya mbalimbali ya pale kanisani. Okay. Lakini the survival. Survivor gospel choir. Gospel choir. Na watakuwepo. Wote watakuwepo. Kwa hiyo ni balaa. Na wewe mwenyewe vile vile. Wewe mwenyewe. Utapata muda wa kuimba kweli wewe. Yaani nikifanyaga haya mambo bwana, mimi mwenyewe nakosa. Utulivu wangu na kwamba mdogo. Of course. Naona waimbe tu basi yatosha. Mimi la furahia. Mara baada ya kufanya hili tukio na ukaona simu zinapigwa kutoka kila kona ya nchi ya Tanzania. Picha gani ilikuja kwenye akili yako? Kitu gani ulikuja ukawaza lakalaka kwamba yani uliwaza kwamba tukio hili linaweza likawa kwa ukubwa huu kwamba mtu atoke Mwanza, Msoma, everywhere anakuja kwa ajili. Mwanzo sikutegemea kama tukio hili linaweza likawa kubwa namna hii, yani hivyo. Nitegemea tu ni Dar es Salaam. Na ninavyofanya sehemu, ninavyofanya kama ni Mwanza au Arusha, basi nategemea ni waimbaji wa pale sehemu husika. Watakuwepo. Lakini nilipoanza kuposti kadri siku zinavyozidi kwenda, mtu anasema anakuja. Kwa hiyo nimeichukulia tukio moja ni kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa mno. Tumeona sasa hivi kumekuwa na tendency ya kuwa na viingilio, by the way. Kwako wewe imekaaje? Tunaingia kwa shilingi ngapi? Pale itakuwa ni free. Ni free lakini Nyota Shiny ni huduma. Ni taasisi ambayo
tuna support, tuna vitu ambavyo tunategemea kwa mbele tuwe navyo. Kupitia Nyota Shine Vewe. Kwa mtu akija na chochote basi anaweza. It's nice. Yeah. Aka support. Support huduma kwa maana ya kutoa kama mtu ana sadaka yake. Kama ana sadaka yake. Nzuri. Ikeza pale au ngapi ni hivyo. Mambo yanakuwa na kaa vizuri zaidi. Bwana, tarehe 31 ya mwezi wa 7 na maanisha Jumapili moja kutokea Jumapili ya kesho kutwa tarehe 24 tunakutana pale Feel Free Church kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Mgaya ama kwa Pastor Masanja Mkandamizaji. Tunakutana pale, tutakuwa pale kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Na kama ulivyosikia muandazi ama muandaji wa tukio hili kubwa anatuambia, each and everything is good. Kila kitu kiko sawa sawa. Kila kitu kiko on peak. Kila kitu kiko kinavyotakiwa kuwepo. So it's a time kujiandaa kwa ajili ya tukio hilo kubwa. Listi ni kubwa sana. Amejaribu kufanya summary ya watu wachache ambao watakuwepo, lakini by the way listi ni kubwa sana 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 sana. So you're warmly welcome. Neno lako la mwisho labda kwa mtu ambaye anakutazama. Na unajua kwa nini nimeweka listi kubwa Mfinanga? Naam. Kuna mtu mmoja alinijia akaniambia hivi, kwa nini siwe special guest? Labda mfano kama wakina Pokemon TV, Jiloaga, Amboy Nepal, nani, wao watu watano wanne wenye nguvu, alafu ukafanya tu tukio kubwa namna hiyo. Kama nikasema hapana, Nyota Shine, nyota kama nyota kwanza. Yeah, of course. Ni mtu ambaye aliye gizani awe nuruni, yani, of course. Yeah. Umeona? Kwa hiyo tunachukua kila mtu. Kila mtu ili naye akaonekane kwenye ile stage ya Nyota Shine pale siku hiyo. Kwa tujategemea kwamba huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Ndio maana tumekusanya. Yeah, of course. Umeona? Kwamba kila mtu aweze kuonekana katika hiyo tukio. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika hii siku ya tarehe 31 kuanzia saa 8 mchana na kuendelea mpaka jioni. Waimbaji watakuja ni kutoka sehemu mbalimbali, waimbaji ni wengi, wahubiri. Yeah. Kwa kutakuwa na vitu vingi sana, dancers na kama hivyo. Yeah. Kwa update zaidi fuatilie kupitia Jacob Simwiche, Bahati / Simwiche, Instagram, lakini pia tuna page yetu pale nyota.shine. Okay. Yeah. Yeah. Bwana, mimi ni kwanza nikushukuru. Thank you so much kwa kazi kubwa unaoifanya, kwa sababu ninaelewa kuna wengine leo hii tumekuwa na influence tulizokuwa nazo, tumepita kwenye nyota.shine. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati na hata kwa ambaye anatusikiliza. By the way, Mwamba amekuwa msaada mkubwa sana kwenye kuposti mahubiri yetu, kwenye kuposti vitu vingi ambavyo tunavyovifanya. Mungu akubariki sana. Lakini wewe unayetutazama sasa hivi, make sure una subscribe. I mean, YouTube channel ipo Nyota Shine. Bahati Simwiche YouTube channel yake, lakini bila kusahau kuifollow page yake ama page ya Nyota Shine, ambayo by the way ni page yetu sisi sote ambao tunalihubiri jina la Yesu Kristo. Baba, tutajie social network zako ili tuweze kumaliza. Okay. Facebook Bahati Simwiche, Instagram Bahati / Simwiche. Pale utaniona niko mimi na Bahati Bukuku pembeni, tumekaa lakini hiyo ya nyota.shine kwa ajili ya mahubiri. Okay. Nyota.shine following. Okay. God bless you. TGT tumekuletea taarifa nzuri. I hope you'll be there and we are expecting to see you there. God bless you.